Mwanaume mwenyewe hata sijui ni kuite fukara ama ni kuiteje. Huna hata subira wewe. Leo hii hajakunywa maji. Baby nataka. Kijumba hiki na sura yako hii ngumu ulionayo hata huo samaki akikuona yuakimbia. Madharau yako hayo ndio yafanya mimi sifanikiwe. Kwanza wewe ni mgonjwa gani usokufa? Sasa ni huyo mke wako jamani. Huyo waifu wangu na ibilisi. Basi tofauti yake ni kidogo sana. Nilikwambia unioe mimi Stella lakini ukafanya uenda kuoa town. Majibu ndo haya. Upo? Kama ingekuwa ni nguo hii ningeivua hii ndoa mimi. Nenda nenda baba, mke ashakushinda. Upo? Mchukue wewe basi kama mimi ashanishinda. Nina paka wangu wa kando. Sasa mimi I don't give a damn shit. Ndio nakwambia mimi ndo naenda. Sasa ndo ananiambia mimi ni shit. Mimi nataka nije nikuspoil. Mzee fanya adabu tafadhali. Wewe narudi. Achukua msa mama yaje kwenye kijiba ninacho. Sasa mkazi ngapi? Angalia. Wewe mwenye sura inkukauka sijua landimu ama shubili. Niko sacho. Yote ni majaliwa. Nipatacho. Yote ni majaliwa. Nilicho nacho. Yote ni majaliwa. Yote ni majaliwa. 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 Karibu sana bwana Jackson. Sasa tumemfanyia vipimo mama na tumeona ya kwamba yuko na tatizo. Na tatizo lenyewe linatokana na moyo wake. Moyo? Yes bwana Jackson. Moyo wa mama uko na tatizo. Mirija ya kutoa na kuingiza damu ndio ambayo iko na shida kubwa sana. Na tiba yake inahitajika upasuaji wa moyo haraka sana. Maana hii mirija kama haitoi ama hairudishi damu ama kuna tatizo lolote kati ya kupeleka na kurudisha huwa inaweza sababisha kifo cha haraka. Kwa hiyo bwana Jackson, inatakikana upasuaji wa haraka sana ili kuokoa maisha ya mama. Daktari? Yes. Inahitaji kama pesa ngapi? Pesa yenye inahitajika si pesa nyingi sana. Kama mwanadamu ukiangalia unaweza sema ni nyingi. Lakini kwenye uhai na uzima ni kidogo. Ndio. Tunahitaji milioni 2.5. Usishtuke sana ndugu yangu. Maana hiyo si pesa kubwa sana. Wewe kama mwanadamu ukiangalia unaziona ni kubwa. Lakini kwa uzima na afya hiyo pesa si nyingi. Lakini hata hivyo ukitaka tukaweze kuanza matibabu ndio tunahitaji angalau nusu ya hiyo milioni 2.5 ambapo tunataka milioni 1,300,000 ili tukaweze kuanza upasuaji. Na ninakuomba ufanye haraka sana ili tuweze kuokoa maisha ya mama. Maana hivi tukiendelea kukaa sana anazidi kudhoofika. Hatungependa ifikie huko. Tunataka tuanze upasuaji akiwa angali na nguvu zake. Sasa daktari, hakuna vile ambavyo mwaweza mkamtibu tena. Sisi tutafanya bidii hata kama ni mashamba tukauza ili tuone amefanywa matibabu daktari. Sikatai bwana Jackson. Kulingana na utaratibu hospitali ili tuweze kuanza upasuaji lazima nusu pesa iwe inatolewa kwa mtaji. Hata mimi napenda sana kukusaidia maana mamako ni mamangu. Lakini kulingana na hizo policies za hapa hospitalini hiyo haiwezekani. Tupate hiyo nusu tuweze kusaidia. Daktari tafadhali nisaidie. Ninapenda sana kukusaidia ndugu yangu lakini nakuomba tusiendelee kupoteza muda. Tafutie hiyo pesa. Alafu utaratibu unaanza na kuahidi mama atakuwa sawa wala tusiwe na hofu. Ukileta hiyo milioni 1,300,000 mama atakuwa sawa tu. Ninakuombea kila laheri na hiyo pesa utaipata. Sawa, wacha mimi ning'ang'ane daktari. Nihakikishe kwamba hiyo pesa hata kama nusu yake ipatikane.
utaipata. Mimi nazidi kukuombea pia ili tuweze kuokoa maisha ya mama. Sawa. Kila laheri na ufanikiwe. Asante sana daktari. Asante. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Sawa. Karibu sana. Nitajika pesa ilikuwa mimi nifanye nini? Mimi ni vyama vya loan mimi nakopesha watu pesa. Mama, lakini mimi nimekuambia kama mwenzangu. Si mamako yule. Mamako ni mamako Subira. We. Yule mamako wako mshulike kwa hali na mali. Mimi hainihusu chochote. Upo. Pambana na hali yako. Yule ni mamako na wewe ni mtoto wa kiume bwana. Hufai kujilizaliza kama mwanamke. Wewe Subira jamani. Yaani wewe hata uwezi angalia kama mama. Usinisumbue hapa nilipo na mambo yangu chungu nzima. Usitaki kuniongezea janga la mamako. Hainihusu. Mamangu ni mamako Subira. Pambana na hali yako babu wewe. Upo. Usinipe pressure. Mimi bado mtoto mdogo sana. Kama ni Samaria mwema wenye alikuwa anafaa kufanya mimi Subira, ni kumleta huyo mamako huyo kirozo chako hospitali. Sina lengine la ziada. Na kama wataka kunifanyisha kazi ingine ya ziada, iwe na malipo, si bure. Upo, sikuza kuna chabule. Sina uko naye, hanyusi sikio, wala lewe. Uwezi mie, wataka mnitumishe. We vipi? We mtumishe paka mama. Minesi. Subira. Apana. Kama ungelikuwa wewe utakawazula mimi ningekwambia hizo pesa za sitali uchukue tufanye matanga tuchinje mang'ombe na tupe vizuri tule tushibe. Lakini kwa vile uwezi nisikiza mimi sasa wewe baki mimi nina zangu nyumbani. Sina muda wa kupoteza. Kwanza wewe mwenyewe atibwa ni nyemfu. Ana Subira. Peni kama vile unavyojua. Mimi nimeongea na madaktari. Lakini ile pesa unahitaji mama. Ni milioni 2.5. Sasa mimi nimejaribu. Mimi sijui tai. Mama. Mwanangu. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Naona taino, lijua hili mazila mwishu. Mama, usiseme hivyo. Si mimi nangangana niangalie kwamba maisha yako mimi nimeyasaidia. Mama, tutafanyaje? Mimi wacha ningangane, nionge na madaktari. Pale ambapo mimi nitafikia mama, usaidiwe. Sababu mimi hali yangu ni kama unavyoiona mama. Wewe ukisema hivyo sasa mimi wazidi kunivunja moyo mama. Usiona sasa mwanangu. Mama, mimi nakupenda. Mama, jipe moyo. Ndio kuja tu. Mapenzi ya Mungu. Mwanangu, usibabaiki mwanangu. Mimi yangu ishawisha mimi. Mama, jipe moyo. Mama, ukisema hivyo sasa itakuwaje? Mwanangu. Mama, mimi nakupenda mama. Mwanangu, mimi mwanangu nakupenda. Mwanangu sasa. Tumwache Mwenyezi Mungu. Mama, jipe moyo. Mama. Mama. Jipe moyo. Mungu atakusaidia mama. Mama. Jipe moyo, Mungu atakusaidia. Mimi nakuahidi mama, acha mimi nikatafute pesa nihakikishe kwamba umesaidiwa pia na daktari. Sawa? Mwanangu nakuombea lakini sidhani.
Nimefika mwisho mimi mwanangu. Mama wacha katafute pesa. Wacha mama katafute pesa. Sasa hizo pesa ndio kwa sasa sina. Tafadhali nasi, naomba unisaidie tu. Mimi ningetaka nifahamishe ya kwamba katika hospitali kuna policies. Na hizi policies lazima tuzipate. Ya kuwa lazima ufanye down payment ndio ili ule mgonjwa aweze ku undergo any surgery ama nini yote ile. Ndio naelewa. Lakini hali yangu mimi ya kifedha sasa hizi iko chini sana. Tafadhali naomba tu. Nisaidizi wako mgeni na mwaneki mti hapa. Nisaidike. Ningetaka sana kukusaidia kuhusiana na jambo hilo. Lakini kulingana na policy za hospitali, inakuwa ngumu kwangu kukusaidia. Itabidi tu jitahidi. Tafadhali. Ni sawa nikuelewa. Ile pesa. Uh-huh. Nimejaribu juu chini nimepata 1015. Uh-huh. Naomba tafadhali tuweze kusaidiana. Ndugu yangu, 1015. Milioni moja unusu mpaka 1015. Hiyo ni wapi na wapi? Daktari, huo ndio uwezo wangu. Nimejaribu sana. Tena unapenda kweli maisha ya mama? Nayapenda. Mamangu, nilikwambia milioni moja unusu. Unakuja na 1015. Daktari nimejaribu. Haifiki hata robo tatu. Ndiyo, naelewa. Lakini nimejaribu sana daktari. Tafadhali. Naomba tafadhali nisaidie tu daktari. Kama unayapenda maisha ya mama, harakisha. Tafuta hata wahisani na wafadhili. Na ndugu na marafiki watakusaidia. Jack, the clock is ticking. Fanya haraka tuokoe maisha ya mama. Tafadhali. Daktari. Daktari. Jackson. Hey. Kumbe bado maskini mnaishi? Jackson ndugu yangu nilikwambia tafuta pesa. Ujue kutafuta pesa. Uko koma ya akili. Unafikiri mali ukuja hivi hivi? Nyumba hii. Gari hii. Nothing comes on a silver platter, brother. Umelisikia? Ndiyo. Wacha kukaa mashambani huko mnakula umasikini. Mama ni mgonjwa. Tafuta pesa. Afadhali yule mtu anakuonyesha kuvua samaki. Si yule anakupa samaki. Sitakupa samaki. Nitakuonyesha vile utavua samaki. Sawa? Sawa. Bosco. Yes, sir. Tolea huyu mzigo nyang'ao. Muonyeshe vile atafanya biashara. Acha kulala wewe. Utakufa maskini. Utakufa maskini. Wewe ngangana tu sijui mama ni mgonjwa, mama ni mgonjwa. Eh? Utakufa maskini Jackson. Tafuta pesa. Kuna vitu inakuja hivi hivi. Jackson. Hii ni pesa hii. Nasikia, hii ni pesa hii. Wacha tuanze na hii mali kidogo. Utafute pesa.
niletee umaskini wako tena. Lakini brother Austin, si ungenipatia hata kama ni pesa. Ile pesa ambayo itajika kule kwa mama ufanye operation. Ni pesa taslim, si mambo kama haya. Sasa mimi nitaenda uza sangapi hii kitu? Pesa gani? Mimi nakupatia biashara uka. Mimi nilikuwa natoka saa hii kupeleka hii mali kwa mtu. Nakupatia hii mali uende kwake, upate pesa. Wacha mambo yako wewe. Mama ni mgonjwa, mama mgonjwa kitu gani? Mambo ni mawili Jackson. Uchukue mzigo kauze upate pesa ama utoke uende zako. Nonsense. Unanipata? Nasema Jackson. Hello. Yeah, hapo ndani kwa briefcase kuna note. Hiyo note iko na namba ya simu ya huyo mwenye napelekea mzigo. Na tafadhali sana. Tafadhali nisikize, tafadhali sana. Lolote likiharibika hapo. Nimekwambia lolote likiharibika katika hiyo biashara utanilaumu. Sawa. Okay. Katembe. Mimi natoka, nikirudi hapa hii homework yote ushafanya. Na zile za jana ulimaliza? Yeah. Na ukamwonyesha mwalimu? Yeah. Aiza leo pia nataka umalize. Naenda hivi nikirudi ushamaliza. Umesikia lakini? Si ni sawa tu alafu rudi bado we. Kina Sofia. Babu. Ko busy kai. Baba. Baba. Hata ndo naingia tu babu, chukua mkoba uninio, peleka nini? Peleka kule ndani kwanza. Kuna nini wewe? Hivi najua ushagombana na nyanyako wewe. Ushaenda huko, ushamba huko. Wewe unajua akili yako mbovu sana. Nyanyako mwita mshamba. Nikaba diona dola. Hawa kelea tu hapo hapo karibu na mama figa hapo. Haya. Acha ulikuwa andika nini? Nataka usome. Opposite of turn. Opposite of nini? Babu kwa nani kipofa one? Opposite of tall. Yes. Tola. Andika tola hapa. Tola. Tukae hapo chini. Tola. Andika hapo. Tola. Andika tola. Wajua babu, mimi kila siku anakuambia soma soma. Mimi nilisoma usione navua samaki hivi, lakini nimesoma. Ah babu wangu mshamba. Ah. Aya hapa, the young one of a cow. The young one of a cow. The young one of a cow. Small cow, andika small cow. Small cow. Small cow, andika small cow. Small cow, small cow. Mimi nilisoma babu. Sio neti navua hapa na nini lakini nilisoma mimi. Tena nilisoma sana. Bahati mbaya tu. Lakini mimi ningekuwa mahali kwingine tofauti. Rule of cow. Of cow na lion. Of lion. Plural of lion. Mm. Lioness. Lioness. Sasa mimi nilikuwa naandika mbio mbio si kama wewe. Bahati mbaya mimi babu, lakini sasa mimi ningekuwa engineer wa meli mimi. Mimi nakwambia kweli kabisa. Singevua.
2 times 2 inakuwa andika double 2 andika double 2 anza kuandika double double 2 2 times 2 double 2 sisi koma 2 si ndio double 2 Mimi nilikuwa nataka maswali siku nyingine upewe yale ya kidaktari. Hmm? Wasikia? 5 + 10. 5 + 10. Hiyo inakuwa 5 + 10 inakuwa 2 inakuwa 105. 15. 105, andika 105. Wewe unakuambia maswali andika 105 hapa. Si ni 10. Na hii 5. Inakuwaje ukiweka hapa 1, 0 na 5, si ndio? Andika 105. Andika 105. Basi kuisha. Kuisha kwa mmalizika. Twende tukapare samaki sasa. Ule tushibu. Nani, hata nyanya mkono. Akili atakuta kila kitu tayari, eh? Jackson, umeleta shida gani Jackson? Silikwambia ukuwe mwangalifu Jackson, acha. Umeharibu biashara yangu, Jackson. Kutafuta pesa Jackson unashindwa. Huwezi tafautisha polisi na customer. Sikujua. Hukujua nini Jackson? Sasa unajuaje kama polisi walikuwa wametuandama? Amekuandama kwa njia? Jackson unafanya nini Jackson? Pole. Pole nini bwana? Pole umeharibu biashara. Jackson nakwambia kuwe makini. Maneno gani haya Jackson? Pasco, yes sir. Toa hii nyang'ao hapa. Sasa kwenda. Mambo ya mama atakuwa. Mambo ya mama, nenda angalie mama. Mamangu kitu gani? Toka. You are a fool Jackson. Siharibu biashara yangu hapa. Bafu kabisa. Hata kutafuta pesa mtu anashindwa. Eh? Sasa polisi. Ay shit. Bosco. Kandege kutoka. Sasa hii mahali hapa ni hatari. Kandege, haraka. Chinga kabisa hii. Mama nini? Mimi na mama maskini huyo. Ba. Sito hata kutafuta pesa. Unapatua njio utafuta pesa. Ai. Waombolezaji wenzangu na wanakijiji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Mama Jackson. Maisha ya Mama Jackson yalikuwa ni maisha ya kuweza kuangaziwa na kila mmoja. Alikuwa ni mtu mkakamavu, mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa shughuli zake za kikazi na hata za kanisa. Hivyo basi najua ni pengo kubwa kama familia na kama wanakijiji katika kijiji hiki. Hivyo basi tunamuita Mungu ili aweze kutusaidia katika hali hii. Tumeona maisha yake yakiwa mfano mzuri. Hivyo basi tuweze kuiga mfano huo ili sisi nasi tuweze kuwa na maisha mazuri. Amevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo ameweza kuumaliza. Tuige mfano huo na tujue kwamba maisha yetu yanakadiria na tunavyokaa sisi na wenzetu katika kijiji hiki ambacho tunaishi. Bwana Mungu aliye juu awafariji sana, awatie nguvu na mzidi kumomba Mungu katika hali hii, na iwe kielelezo pia kwa maisha ya mama huyu kwa jamii hii na kijiji hiki kwa jumla, ili tuweze kuiga mfano ulio mwema.
Mungu ametupatia mtu huyu na Mungu ameweza kumtoa. Hivyo basi inatupasa tuwe na faraja na tuweze kumuangazia Mungu. Ningelipenda kwa pamoja tu tuweze kuangalia macho yetu tuweze kumwangalia Mungu ili aweze kuatia faraja. Ningeliomba kwa imani moja tuweze kufunga macho yetu kwa pamoja na tuweze kuomba. Na tuweze kuomba mtakatifu Baba ushe milele na kabidhi familia hii mikononi mwako. Wacha Bwana uwapatie faraja, wacha Bwana uwainue. Mama, mimi nimekuja. Nakuja kwangu hapa ni kuhusu mke wangu. Ana nini? Tabia yake mama imenishinda. Ni mtu ambaye hasikizi Bwana, wala hataki kujua. Yeye ni kiguna njia, kiguna njia, kiguna. Ndoa gani hiyo? Ndoa gani? Kukicha iwatoka yuende. Hashughuliki na mtoto wala nini? Vile alivyoniacha ni mimi ni amke asubuhi, mimi ndio kuosha vyombo, ni amke asubuhi mimi nipike uji, ni amke asubuhi mimi kila kitu, vibanda vya mtoto nifue mimi. Mimi nitaendelea hivyo mpaka wapi? Mpaka majirani wamekuwa wakinicheka. Ni wewe sahi ndio mlezi wa huyo mtoto. Hivi ninavyokuambia huko, basi kila ninapopita watu huniongea. Kuhusu huyu mke wangu na huyu mtoto. Sasa mimi nimekuja hapa kwako. Hili jambo wewe ni mtu mzima. Muite kwa wakati wako umuelezee. Kwa sababu hii tabia yake mimi imenifika mwisho. Nimechoka kabisa, mimi nimechoka. Lakini nataka nikueleze kitu kimoja. Mimi wavulana siku hizi mwabaya. Si wote lakini mama. Niulize ubaya. Haya, ubaya wake ni nini? Ubaya wake nyinyi mtaka kuoa, hamshauri wazazi kwanza. Una nyanya, humwambii nyanya. Akienda kaangalia ule mji ukoje. Zamani watu walikuwa wafatiliziwa, je, mji ule ni mji? Ama James chana yule ni msichana kweli aweza kaoleka. Lakini siku hizi kulala kukicha mama nimeoa. Kulala kukicha na demu wangu ana mimba. Kini mama ulimwengu mbadilika. Basi si mzuri. Mambo siku hizi yana kijiditali. Sasa wewe ulimwengu mbadilika ndio sababu wewe wafanywa hivyo. Lakini kama ungeenda vile ambavyo yatakikana kimila tangu hapo wakati na huo, sidhani kama kungekuwa na kijana yote ambaye yateseka. Wewe ndio yakosea wenyewe. Mwa yakosea wenyewe. Mtu sawa sawa ilikuwa ni uje useme pale nyumbani, umshauri nyanya, shauriwe paka na mamako pale na babako. Hebu nenda mji kwa mzee fulani kule ndakaangalie. Mji ule ukoje? Msichana yule ukoje? Tabia yake iko vipi? Leo majibembea mizigo, majileta ndani ya nyumba. Kile ndani ya nyumba inakuwa moto, nyumba yakawa moto yote. Watu hawaelewani, ama mengine kama hayo. Ndio nikasema nyoo wavulana leo mwakosea na hamwambiliki. Hivi huko mbali na kumwambia mamako aliyekufa alikuwa ni mchawi. Si ndio? Bado hapo. Basi mama, hayo yote yametendeka. Ng'ombe akipigwa nje ukimbilia zizini. Mimi nimekuja hapa uyatatue haya mambo. Sasa na mimi kuyatatua nitayatatua, nitamuita nje nimweleze, nimshauri, nimrai, lakini haya yangu nilokupa umeyapata. Nimeasikia. Upo. Tena nimeabeba kwa roho. Na mwingine ukimwona yuakosea kama hivyo mkanye. Siku hizi hakuna wake. Ni tabu tupu. Huyo msichana tu ameolewa mwa ndani ya nyumba, kamwambia nipikie huo wali, ukija wakuta maji yanjazwa jichumvi. Hata ndio upishi huo. Ukimwambia pika chapati atasema sina time, mimi mwenyewe nataka kwenda zangu, sijui ni wapi nikasongwe. Mumeoa, ameolewa wanangu. Tutafanyaje? Na ndio tulivyochagua. Si kufanyaje? Ni upige darubini. Haya, basi mimi ilikuwa kwa ni hawa nilileta hapa. Na yako pia nimeasikia. Maana mtu mzima ni dawa. Kweli. Mimi wacha nifike baharini kule niangalie wale wenzangu kule tuendelee realize shughuli zetu. Pole baba, lakini hayo nitangangana. Yote ni ya kidunia haya. Haya, pole. Haya, sawa. Baki salama. Haya, karibu baba. Ukija utasalimia. Haya, karibu. Asante. Haya. Wavulana leo wapata shida. Wake si wake. Nimesikia wanitafuta. Nilikuwa na haja na wewe sana. Kuendelea nini wewe na wewe na mumeo huko? Yashafika kwangu sasa. Kuna mengine ama ni hayo? Ni hayo hayo. Wewe naona nipotezea muda wangu. Unakupoteza muda wako. Hivyo unavyofanya tena wana sawa. Nafanya nini? Wamfanyaje mumeo? Kwa hivyo yeye ndo alikufuata akakwambia, si ndio?
Kwa hivyo wewe kazi yako kukaa na waume za watu vile mkisimanga wake za wenyewe. Na ufeli. Mimi ndo subira. Umesikia? Na sitaki kufundishwa jinsi ya kuchina mwanamume. Upo. Wewe mwenyewe nyumba yako avuja je kabati kwangu. Ulisikia wapi? Huko kwako. Ili na yule mkijana watu naye apate mafanikio. Oh, mafanikio kama mfukara mfukara. Tuwe jiangalie kwanza ndo angalie kwa wenzako. Muangalia huyo kwa maana yake yeye bado ni mdogo. Ungangana ti, "Oh, mume wako wamtesa, sijui mfanya nini, nilimtupa je nifuate." Kwanza hayakuhusu bibi wewe. Na angalia bwanako ache vibente na tulie ndani ndio uje kwangu unifunze. Naona sasa yatanihusu. Upo nyonyo. Yatanihusu. Mimi ndo subira. Na utabaki hivyo. Mimi ndo subira mwingine duplicate. Na kuambia na hivyo. Nani aache? Maana yake mimi niko tayari, nitamtafutia, nitamtafutia mwingine. Wacha kumweka roho juu juu. Na usipochunga bibi wewe, hata bwanako napita naye. Na utabaki na hayo hayo. Huna lolote utakalofanya, kazi ni hiyo. Wacha mtoto kule na mumeo yateseka kama nini? Kazi ni hiyo, mimi ni subira hilo tu. Halitoshi hilo. Utabaki hivyo hivyo na wewe subira wako. Kwa jamaa mwingine basi. Mzungu. Wacha nikupashe. Yale mawimbi leo hata mimi nilikuwa shantisha kabisa. Hakuna siku ambayo ilikuwa kuogopesha kama ya leo. Tungekwenda mimi nakwambia. Tungekwenda. Wewe uone pia nilikuwa mimi nimekaa. Hivi yani na ninginia kabisa. Nilikuwa nakwambia kiachilie hicho kiuno usikikaze. Mtu awache angalau uende hivi. Huyu bwana nkazana. Huyu naye alikuwa shaanza kusimama. Hata mimi sijui na chini. Mawimbi yategemea na mawimbi vile yanavyopiga. Lakini wewe pale ulivyokuwa simama tungekwenda sisi. Huyu naye namwambia wewe kikazanishe basi yule asimama kule mbele. Mwiko wako ndio unapiga vibaya mwiko wewe. Utapigaje timu iko upande mmoja mmoja? Utaka mbili mbili zile. Moja, mbili. Kwani kila siku utafanya vipi? Wewe unkwenda ngana mali pamoja ni moja hivi. Mawimbi yale mawimbi ndio alikuwa mabaya. Huyu shida ya huyu ni kwamba nilimwambia kiachilie hicho kiuno kiende kama rola. Yeye akazanisha. Wewe nayo atakashukisha mguu. Sijui kuona tu kwenye. Moja shida yao ilikuwa hakati mawimbi. Yeye lile wimbi ndio lamfuata yeye. Uendeshaji pia ile dau utaka timing. Kama vile gari unapata kuvateka. Kila siku tutapiga kafia. Basi leo mbona ulikuwa changanyikiwa hivyo? Kafia napiga hivyo hivyo siku changanyikiwa. Makosa ya kwamba ile wimbi lilivyokuja. Huyu bwana alikuwa katikati. Wewe ulifanya blanda kuinuka kidogo kwa sababu ulikuwa alishainua. Ndio bwana namwambia huyu bwana balance. Wacha mimi malizane bwana hii. Nikimbilie kwa nyumbani. Sasa kisira ncha ule mtu. Lakini bwana kweli maana uenda hata kutoka mambo mengine kwa nyumbani. Kweli ndoa ndoana. Sasa unajua. Umeenda kageuzwa yaya. Bwana mwanza mazi ya kama hiyo bwana. Hayo mambo ufanywa na mama si mume. Yatakuja wapata hayo pia nyinyi. Yatakuja wapata. Wewe una shida moja. Wewe huyu mzee. Unasikia? Wewe una shida moja. Sio vote vinavong'aa huwa dhahabu, vingine ni chupa. Shida ya job yeye ajiona yeye uko perfect kila mahali. Hiyo ndio shida yake. Ni mbele upe. Ashakwambia, "Sio kumbuka hata siku tukisuka baharini yule mwanamke wa kitungu." Alipokuwa yapita. Tayari alikuwa tayari. Mwanzo yeye ndio uchochea. Job wewe ndio uchochea wewe. Uchochea nini? Hata fadhali Saidi usema tu fuata lakini angalia. Lakini wewe ndio uchochea. Mimi wangu mwamerika mweusi, yetosha kabisa bwana, black is beauty. Lakini wewe unayependa vya kung'ara. Ndio mwenye shida. Sasa ndo nyumbani kaleleza. Bwana. Tutaonana bwana. Haya bwana. Mimi wacha ni kimbie kimbie bwana angalie. Sawa bwana. Pole Jackson lakini. Pole bwana huko bwana. Pole bwana. Pole. Msalimie. Pole bwana kila mtu bwana. Mambo mtayapitia. Sawa urongo nayo. Mimi nakwambia. Mimi ndo nilianza mkajaji. Wewe ndio mwenye kuanzisha chana chake mimi. Nilikwambia mimi. Huyo mtoto achana naye ukaniona mimi pala. Bwana. Eh mzee bwana. Hii dunia hii. Ama nyumba haya. Siri kubwa. Huyu bwana shida yake mmoja. Yeye mwonesha yule bibi mapenzi sana. Kajisahau. Na nilikuwa nikimwambia mimi. Akaniona mimi mjinga. Angalia sasa. Mapema nkuwa yaya sasa huyu. Hai mbona mko huko? Nabandali na habari. Habari gani? Habari zenyewe ukizipata, sijui unaanzia wapi. Hebu nianze nipopote, msianze kunipasua roho hapa. Habari za nini? Hebu mweleze, mimi hata naona nikimwambia mimi ataniona muongo. Hata sijui nianzie wapi.
popote pale. Wewe bora umenieleza tu nishi. Yaani mkeo alivotoka hapa. Tumemfuata unyo unyo. Nakwambia tumemwona na bonge la bwana. Yaani ukimwangalia hivi mwanamume chest. Mke wangu huyu mke wangu. Tuajua mpaka kwenye mingi ya kwenye hiyo nyumba. Kumbe nani? Yeye Gumosi? Nyinyi. Hatumjui Subira sisi. Ngojeni. Nyinyi? Eh? Hatumjui Subira sisi mkeo. Huko mtaani kuna mtu ambaye amfanya na mke wangu. Hivi hivi ukiwaona waweza fikiri kambe pengine cheni. Ah, hivi. Tufuate. Tutakupeleka mpaka hiyo nyumba. Wewe ndio unavyojidanganya hivyo. Eh? Ah, twendeni mkanipeleke. Twendeni. Tabaki hapa na mimi shoti shoti. Twendeni mnipeleke, twendeni, twendeni. Twendeni. Mbona ongea sana mwanangu? Sasa. Ah, yeah, mimi naitwa Bituzi. Mimi ni businessman. Especially na deal na mushrooms, niko na company. Ya mushroom. Wow. Yeah, so have a drink, have a drink. By the way, wakati tukiongea kwa simu nilikuwa nasikia makelele. Unatumia simu gani kwani? Ah, oh, baby, natumia ngoroka. As of today, take this as your phone. Really? Chana hizo simu. Hizo simu simu gani unatumia hizo? Chana hizo simu kabisa. Asante. Take that as a surprise, I'm a present. Jamani, inashukwaje hivi kweli? Hivi? Hivyo hivyo hivyo. Yeah. Jamani nzuri. Karibu. So utaweka SIM card yako hapo, memory card iko ndani, kila kitu kiko sawa. Full charge. Jamani natamani ni kuhang. Never mind. Tukana kupiga na video call sasa. Acha niyo mulika mwizi, acha na hizo SIM card. Yeah. Karibu. Tell me. Alafu nikuulize. Sasa mtoto mzuri kama wewe utaishi vipi mashambani? Cheki kala yako venye una shine. And I will make sure na kumeku na shine more than that. Well, as a prompt, yeah, trust me. Mimi ndo Bitozi bana. Naitwa Bitozi. Na kuaminia. Mimi ndo kusema hivi. Hii tamu mimi ndo kusema. Niko na kampani yangu ya mushroom. Ta make sure na Subira. Wafanya nini hapa? Hapa wafanya nini wewe mke wa mtu wafanya nini hapa? Bebe. Yaani wewe bro, yani unajui kama ni mke wa mtu? Ah, mimi simjui. Wewe mimi nakujua. Oh. Yaani leo hii wewe unijui? Wewe unijui wewe? Sikiza bro. Huyu ni mke wangu. Niko mke. Na kama hajakwambia huyu ni mke wangu. Mke wako nani? Sina unikomo, usiniharibie starehe sana. Kuna mwanamke uko hivi wewe? Tunajuana. Subira. Yaani leo hii mimi wanduruka hapa. Sasa kwa mke wako singekuwa naye huko basi mbona uko hapa? Hapana, huyu mwanamke huyu wewe Subira, lakini mbona uko hivi wewe? Ah! Tabia zako chafu kabisa. Yaani wewe hivi umekuja hapa, umetoka yaani mbona umetoka wapi huyu? Mimi sijui huyu, atakuwa kachanganyikiwa. Mimi kachanganyikiwa mimi? Wewe mke wa mtu wewe, hata una adabu wewe? Atakuwa na wazimu huyu. Wewe sikiza bwana, acha ushika mke wa mtu hivyo. Usi mke wako bwana. Mke wangu huyu, kwani mimi na wazimu naye huko basi mbona uko hapa? Lakini mbona mko hivyo nyinyi? Kina nani sasa? Hizi. Yaani unajiona umejua kasore kako aka kasio kuna pasi. Sasa utachukua kesa watu wewe. Bana. Nini? Babe mwache. Huyu ni mke wangu bwana. Sasa nini? Unataka kunifanya nini? Ngoja. Hebu niache bwana mke wangu. Acha aende. Nini? Subira mimi nakwambia wewe. Wewe nenda zako. Wewe na usije nyumbani wewe. Mimi nakwambia wewe usije nyumbani. Acha kujifungua wewe. Tabia gani hiyo kuchukua kesa watu wewe? Si utafuta mke wako. Sasa basi ungekuwa naye huko basi mbona naye hapa? Basi utafuta mke wako wewe. Ungekuwa naye huko basi kama ni mke wako usikae huko. Nitakuja kumtoa hapa hapa huyo. Ah, njoo mtoe basi. Tena usinizoe. Ah, enda kanyaga kubwa kubwa kienda. Nakwambia wewe. Nakwambia wewe. Wewe una kitu kwenda huko. Naenda. Angalia makofia yako wapi. Oh, dunia oh. Ningelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh. Mimi nahisi kama maisha nipiga mateke. Nipa moyo kila wakati. Japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa. Hichi kidogo nicho nacho ndicho lichojaliwa.